Siku moja nikiwa nazungumza na rafiki yangu wa kike, tukapiga stori za kutosha, lakini baadaye nikamwambia, rafiki yangu, unapaswa kuniita kaka. Akasema, tafadhali Tiba, siwezi kukuita kaka. Nikasema, kwa nini? Akasema, Mungu anisamehe, siwezi kukuita kaka. Nilichanganyikiwa kidogo, nikavuta pumzi, nikamuuliza, unataka kuniita nani? Akasema, nahitaji kukuita mtumishi. Nilivuta pumzi kwa mara nyingine na nikajikuta kama nimeshusha mzigo mzito zaidi. Leo tuko kwa ajili ya watu kama hawa ambao wana mtazamo kama wa kwangu ule wa awali. Watu wengi sana katika maisha yao ya kawaida wanatamani sana marafiki, ndugu na jamaa wanaowazunguka wawafahamu kama wao wanavyotaka wafahamike. Kumbe maisha yana utofauti mkubwa sana ambao unapaswa kuwa nao uelewa sahihi ili uweze kuishi vizuri na wale watu ambao wanakuzunguka. Yako mambo matatu ambayo ukiyaelewa vizuri katika maisha yako ya kijamii, ya kuishi na marafiki, wazazi, ndugu na jamaa, ukiyaelewa vizuri kabisa, basi una uwezo wa kuishi nao vizuri kabisa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulielewa kwenye maisha kwamba waache watu wakujue wanavyotaka wao wenyewe. Ili uweze kuishi free kwenye maisha, kila mtu mpe nafasi ya kukujua, ya kukuita na ya kukutambua jinsi ambavyo yeye anahitaji. Kwa sababu utakavyokuwa umempa nafasi ya yeye kukuita anavyohitaji au kukutambua yeye anavyohitaji, itakupa nafasi ya wewe kujijua kwamba wewe ni nani, na huyo rafiki yako au ndugu zako wanakufahamu wewe ni nani. Lakini jambo la pili ambalo litakufanya uweze kuishi huru kabisa katika maisha yako au katika jamii ambayo inakuzunguka siku zote za maisha yako, unapaswa kuelewa kwamba kila mtu kwenye maisha ana mtazamo binafsi juu yako. Hivyo katika mitazamo ya jamii isikutoe kwenye mstari ule ambao wewe uko nao, kwa sababu mitazamo ya jamii huwezi kuizuia. Kuna mtu mwingine atakuwa na mtazamo fulani juu yako na kuna mtu mwingine atakuwa na mtazamo tofauti juu yako, lakini wewe kama wewe unakuwa unajifahamu vizuri kabisa kwamba wewe ni nani. Ile mitazamo ambayo wako nayo watu juu yako, wako nayo marafiki, wako nayo wazazi, wako nayo ndugu juu yako wewe, inakufanya wewe uweze kujua kwamba kumbe mimi ni nani na watu wengine wananielewa mimi kama nani. Lakini jambo la tatu na la mwisho ambalo litakufanya uweze kujua kabisa kwamba namna ambavyo unapaswa kuyaishi maisha na kuyafurahia na jamii inayokuzunguka, kwanza unatakiwa uweze kutambua zile fikra zao na kuweza kuzi-identify, yani zichanganue. Ikiwa kama vile ambavyo uhalisia wao wanakujua wewe na ukatambua kwamba vile unavyojua wao juu yako ni sahihi, basi unapaswa kuvibeba. Lakini vile ambavyo sio sahihi na wanavitambua wao kama ni sehemu ya maisha yako, unapaswa pia kuvipanchi na kuvipangilia vizuri. Utakavyokuwa umevipangilia vizuri, itakusaidia katika wao wanavyokutambua na wewe unavyojitambua. Utafahamu kuna vitu ambavyo aidha ni vibaya unaviishi na wao wamevinoti kwenye maisha yao, lakini pia utatambua kwamba kuna vitu vingine vizuri unaviishi na vinoti tofauti na wewe ambavyo ulikuwa umejichukulia. Hivi ni moja ya vitu ambavyo ukiviishi kwenye maisha ya kwako ya kawaida katika jamii, kwa marafiki, ndugu, wazazi, hata watoto wako pia, itakusaidia sana uweze kuishi maisha yenye uhuru. Hivyo jambo la kipekee ambalo unapaswa kutambua kwenye maisha kwamba usiwapangie watu wakutambue wewe ni nani. Usiwalazimishe watu wakuite kama wewe unavyotaka. Hautajijua, hautaishi maisha ya furaha. Utakuwa unalazimisha vitu ambavyo haviko kwenye akili zao. Waache watu wakuite, waache watu wakujue, waache watu wakutambue vile wao wanavyotaka. Lakini mwisho wa siku wewe unatakiwa ujijue mwenyewe wewe ni nani na vile vitu ambavyo wamevisema vina effect gani kwenye maisha yako. Ikiwa haujawa bado mwanafamilia wa channel yetu ya The Gold Voice, basi ni wakati wako pekee ni kuarike kuwa mwanafamilia rasmi wa channel yetu. Subscribe, like, comment na share pia masomo yetu mbalimbali yanayopatikana ndani ya channel yetu ili kuendelea kuwasaidia watu mbalimbali katika jamii kuishi maisha wanayoyapenda. Hii ni The Gold Voice na mimi ni master trainer wako Tiba Jacobo. Karibu katika somo lijalo.